Commissioner, alafu baadaye watakuja waamuzi. Wageni wetu wanafika siku ya Ijumaa. Kutakuwa na protocol za COVID-19. Naomba hii tuzingatie wote. Watu katika mageti yote kutakuwa na sanitizer. Lakini tumeshauriwa au tumeambiwa ni muhimu kuvaa barakoa. Wajua zetu huko bado wanadhani, yani hawaamini hivi, lakini hawajui kwamba Mungu katukubalia dua zetu wa Tanzania. Kupitia rais wetu ambaye tuomba sana, tuombe, tumefanikiwa. Mimi juzi nilikuwa na mgeni wangu ametoka Nepal. Nepal iko mbali sana, nchi moja iko belebele hiyo. Amefika hapa, nimekwenda kumpokea. Anashangaa kila kitu, kwa maana anaona yeye kutana mtu kwa mask, watu wajevaa gloves, watu hawawe sanitized. Anashangaa sana, nikamchukua na nikamleta hapa sasa. Njiani naona watu tu watembea. Usiku nikampeleka klabu, karuka manyoka. Nchi nyingine hakuna hizo, dunia nzima nchi imejifungia mikakao. Kwenye kamati hiyo. Watu kutoka Nigeria juzi wanatuhadithia, huwezi kukuta watu wana party. Lakini hapa Mungu kwa maarifa makubwa aliyotumia rais wetu kwanza ya kutuondoa hofu wa Tanzania na kupokelewa dua yetu ya Mungu, sisi hapa tuna. Lakini bado protocol za COVID-19 za CAF zimetuelekeza lazima kila anayeingia uwanjani apate hiyo sanitizer, lakini lazima avae barakoa. Kwa na washauri washabiki wa Simba, imeki tena hapa sio wa Tanzania, washabiki wa Simba, sio mnafiki. Au watu 30 nazungumzia washabiki wa Simba. Wewe hata ukiwa Mrundi kama mshabiki wa Simba na uzungumza na yeye. Tanzania inawakilisha nchi, lakini tunawataka uwanjani ni washabiki wa Simba. Narudia. Washabiki 30,000 wa Simba. Maka mmoja wa Tanzania baadaye unakuja pale unashangilia wageni, wewe mimi nataka watu 30,000 wa Simba. NIDA anaanza kuonyesha lidole. Wanaanza kuuza leo ticket kupitia mitandao. Wengi watu wa Simba mnazo hizo kadi. Mnunue haraka. Wao wasubiri mechi zao za Kalengango. Sisi tunaenda, tuna jukumu tumepewa la kitaifa. Tunaomba tuheshimiane katika jukumu la kitaifa. Tunaomba heshima kwa bingwa wa nchi. Na narudia. Ikitokea bahati mbaya amepenya mmoja wao kuingia ndani ya uwanja, sipigwe. Wala sibugu vile. Hili muhimu sana kwa Simba. Always tubaki na ustaarabu wetu ule ule wa kiasili waliotuachia mababu zetu. Tusiruhusu kumbugudhi mshabiki wa timu pinzani anapokuja kutuzomea uwanjani. Tusiruhusu kwa namna yote. Wacheni. Pira biliani ya pale anaweza kumtia wazimu mwenye kaondoka. Na kwa sababu tunakwenda na tiki taka kwa hata waandishi kuna wakati naruhusiwa kusupport. Kwani ukija bora taifa tiki taka kwa mtoa sauti. La mwisho. Ndugu zangu, hakuna kitu kikubwa kwa mtu yote kama taifa lake ukiacha Mungu wake. Yaani ukiacha Mungu wake, kitu kingine kikubwa kwa mwanadamu kwa nchi yote ni ule utaifa wake. Nazungumzia wananchi wake kwa nchi yake. Simba na Namungo zikifanya vizuri kwenye mashindano haya makubwa kabisa, tutarudishiwa points zetu ambazo zitaongeza ranking ya Tanzania katika Champions League na CAF Confederation Cup. Nakumbuka mwaka juzi tulipambana tukafika points 18 kama sikosei. Zikawa drop baada ya Simba kutofanya vizuri, wanaimpia tuliwabeba.
wale wale Azam na KMC. Kwa hiyo baada ya kukosa zile points mwaka huu tumerudi kwenye timu ndogo. Kwa hiyo kwa mtu anayejali maslahi ya nchi yake, anayejali maslahi ya klabu yake, hiyo hiyo ya kutoka huko. Kufanya vizuri kwa Simba kunatoa nafasi ya yeye kuja tena. Kwa sababu na hakikishia sisi tutachukua hizi ili ligi ya Tanzania miaka 10 mfululizo. Kwa hiyo ukigoma kutushangilia, kaa nyumbani ulalamikie chooni. Ukija pale kutuzomea haitakusaidia, kwa sababu mwakani haumo tena, tutarudi wenyewe. Na kuhakikishia sisi tutakutana na bingwa tu. No doubt about it. Inshallah. 10 years back to back, 10 years mpaka 10. Hapo tunaangalia tumpe nani? Azam au KMC? Tutachagua sie. Kwa hiyo sasa hivi wako pale umetushikia tu kile kiti chetu, baadaye tunakuja nyoa na umeme nafahamu na hivi na kwa ambe watu. Lakini ilikombe tutalichukua. Kwa hiyo wanayo hiari, aidha kutushangilia au kukaa nyumbani kutusubiria. Sisi tutakuja kushinda ubingwa tena wa ligi kuu. Haya maneno yangu niliwaambia mwaka jana wakati walipokuwa wanaongozwa kwa muda. Mlikuwepo kwenye press yangu mwaka jana nilisema neno haya. Na leo narudia tena. Hiari ni yao, sio lazimishi. Sio bingwa ule ni mali yetu. Si hatuwezi kusajili wachezaji wa maana wao wakaleta vituko afa wa mabingwa. Wala Mungu hausiku, wa simsikiti Mungu yupo. Mungu hawezi kusaidia wewe msajili mchezaji wa 2000. Mimi nimeleta kitu cha maana, tawezekana vipi? Mungu gani anahusika katika mambo yake? Mungu ana mambo makubwa ya kufanya. Kuumba watu, kuchukua riziki za viumbe wake, kudhambi ni kitu mingine umilevi imekaa hivi. Ana kuangaika na dua ya utoporo kweli? Ndio mjiandae na mtegemea Mungu. Basi asanteni sana na habari, kama kuna swali lolote ruhusa. Tamam na maswali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukutane kwenye page zetu kwa ajili ya updates za vituo vitakavyouza tiketi. Shabiki wote mnanisikia, lakini nisahau kuwashukuru Azam. Amesema mwenyekiti, lakini wote kwa pamoja. Media ya Tanzania. Hebu ngoja niseme jambo na nyinyi mpate ujiko kidogo. Media ya Tanzania. Kuna watu wanaidharau media ya Tanzania kwamba inafanya vitu vya ovyo. Ni kweli kuna makosa miongoni mwetu. Lakini I'm sure mimi nimezunguka katika hii ulimwengu wa Mwenyezi Mungu. Sijaona media inayokava habari za sports kwa nguvu katika Afrika kuwazidi nyinyi. Wallahi nakwambia. Yaani nyie pamoja na mapungufu yetu ya kibinadamu mnakava sports katika level moja na mambo ya siasa na mambo ya kiuchumi, kitu ambacho katika nchi nyingine huwezi kukuta. Hebu angalia Azam. Azam TV wana channels kama 4 si 5 zenye zina deal na football tu kutoka asubuhi mpaka jioni. Hizo watu wangumi nao mwapa nafasi. Vitasa kila wiki. Vitasa kwa kila wiki. Sasa kwa angalau kwa mwezi mara moja. Unasikia? Kwa na washukuru sana media ya Tanzania support my brand Azam kwa sababu mnafanya kazi kubwa. Na wote. Nilikuwa hapa naangalia hizi kamera. Masikini ya Mungu nimeona hapa. Iko wapi? Ya rafiki yangu uya. Uya. Afikia mkaniki. Kaniki, hiki chuma cha muda mrefu kweli. Maka hii mi toka niko miaka ile niko Radio 1. Bado mpaka leo kaniki anaitumia yenu. Maskini ya Mungu. Ongera kaniki wana. Badisha basi na kamera. Ah, asanteni sana wanahabari. Mwenyekiti anataka kuaga kidogo. Kwa neno fupi. Jamani, tuwashukuru sana wanahabari wote kwa ujumla. Lakini naomba kama mwenyekiti wa Simba Sports Club niwaombe na ninyi mtusaidie kuhamasisha washabiki wa Simba Sports Club wakate tickets mapema, kwa sababu kama alivyosema sisi ni wasarabu, akienda kukata mwenye mlengo mwingine huwezi kumzuia. Lakini washabiki na wanachama wa Simba
kuanzia leo waanze kuzitafuta tiketi ili waujaze ule uwanja kwa idadi tuliyopewa. Na kwa kuzingatia protocol ya COVID. Yes. Ili nyekundu na nyeupe zitamalaki mle ndani. Mpaka platu wa wenyewe wagope. Ile huo ndio wito wangu. Otherwise kama mna maswali tunawashukuruni kwa kuja, Mungu awabariki. Ijumaa tutakuwa na press kwa ajili ya coaches wa timu zote mbili. Pamoja na captains wa timu zote mbili kutegemea muda atakaofika wageni wetu. Kwa hiyo tutakuwa na press nyingine ya watu wa technical. Otherwise kuhusu swala mgeni rasmi tutatangaza kupitia page zetu. Muda wa mechi tumesema kick off ni saa 11 kamili jioni. 11 kamili jioni. Mind you, ticket ni 30,000. Kitambulisho waandishi utaratibu wenu mtaueleza vizuri rami kwa. Lakini Simba wana utaratibu wetu ule ule waandishi. Hatuwezi kubadilisha. Utaratibu wa waandishi kwenye Champions League utabaki kama ambavyo tulikuwa tunaufanya siku zote kwenye Champions League. Mnapata eneo lenu maalum. Na siku hizi waandishi ni wengi, basi mtihani. Sio waandishi sasa. Kwa hiyo tutaweka utaratibu, tutautangaza bwana Kanika. Inabadilisha basi standi. Maana imepo kama silai.